Na wafanyabiashara katika mji wa Nyamache kaunti ya Kisii wanazidi kudiria hasara kutokana na misururu ya wizi wa kimabavu unaozidi kushuhudiwa nyakati za mchana na usiku. Katika kisa cha hivi karibuni, mfanyabiashara mmoja wa Mpesa alipoteza kitita cha shilingi 120,000, tukio lilionaswa katika kamera ya CCTV ilipopachikwa dukani mwake. Christine Otieno na taarifa hiyo. Duka hili la Mpesa limekuwa la punde zaidi kuwa chini ya uvamizi wa wahuni. Shilingi 120,000 zikiibiwa kwenye kisa kilichozidisha hofu miongoni mwa wafanyabiashara katika mji huu wa Nyamache. Picha hizi kupitia kamera za CCTV zikiashiria mambo yalivyofanyika. Kwa wakati fulani, mtu huyu akionekana mwingi wa wasiwasi anapoingia dukani, na baada ya pekua pekua anafungua mlango na kuingia kwenye sehemu iliyohifadhiwa pesa. Maafisa wa usalama sasa wakianzisha uchunguzi wa kina wa tukio hili na mengine mengi, ambapo wakazi hapa wanasema mambo yanazidi kuwa mabaya. Mimi vile napita lami naye ndivyo alikuwa anaingia kwa duka. So yeye mwenye alikuwa kwa hiyo duka nyingine alikuwa anafikiria bando mimi niko huko, hapo niwa nikiwa anaingia huko. Liali ni mtu anajulikana, tena anaweza kujulikana kwa urahisi sana, maana kamera ilimchukua vizuri na anaonekana vizuri kabisa. Ni mtu wako na alama, hawezi kosa kujulikana. Kuna alama pande ya kushoto, amekatwa pua kuja pande hii, na amekatwa kuna alama nyingine hapa. The last incident ni ile iko mtu aliingia kwa Mpesa shop hapa town na akaiba 120,000, ambayo hiyo kesi ndio tunafuatilizia kwa saa hii. Na ni visa kama hivi ambapo sasa wafanyabiashara wengi wana wasiwasi. Hapa wanasema kuwa uvamizi na upuraji wa mali hutekelezwa mchana peupe na hata nyakati za usiku. Na tumetendewa wizi mara mingi, hasa kwa hii mwezi visa vimetendeka ni vinne. Tangu hii changa la corona lianze, tumeanza kusudia pisa kadhaa vijana si wanatokea wapi wanakuja wanapora wafanye biashara. Na licha ya misururu ya uvamizi inayotekelezwa na watu wasiojulikana hapa, wenyeji kwa sasa wanahimizwa kuhakikisha kwamba wametoa taarifa itakayosaidia maafisa wa usalama kukamata wale wanaotekeleza uvamizi nyakati za usiku na mchana. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa Nyamache, kaunti ya Kisii.